Welcome to JP Farm. Let's take a walk into their seedbed so that we can see how they raise their seedlings for the whole farm. So, apa tunaona you have the trays. Yes. Is it trays zako capacity yao ni plants ngapi? So, total 288. Oh, each one inabeba 288. Yes. Okay. So tunaona hapa kuna germination imeanza, kuna hizi zinatokea. Yes, sure. Kuna hizi zinatokea. So hapa umepanda nini? So here we have some pine okay. trees. Yeah. We have some days for germination. Okay. A couple of like 5 days. Yeah. Yes, so pine trees. Pine trees. Yes. Okay, that's wonderful. Sasa hapa unazipatia maji mara ngapi kwa siku? Mara mbili, especially mara mbili, lakini jua ikikuwa mingi inabidi hata mara tatu. Okay, so ina depend na vile weather iko hiyo siku. Yeah, sure. Okay. Alafu media gari unatubia kupanda? Ni media gari unaeka hapa ndio? Oh, okay. Moja moja. Actually huwa tunapanda moja moja. So actually huwa ni kitu ina take a process of time. Yeah. And yes, tunapanda moja moja according to each hole. Okay. Yeah. Sasa ndani ya hii shimo hii ni mchanga ama ni? So actually hii ni mchanga. Yeah. Yeah, yes. Okay. Nothing else but mchanga yenye tumetoa deep, very deep. Yeah. Yes. Ile iko fine kabisa. Fine kabisa. Okay, ndio isizuie mbegu kutoka. Yes, yes. Alafu unajua pia kuna vitu zingine kama kuna planting medias pia zenye saa zingine watu tumia. Uko aware na hizo pia? Yes, I'm very aware. Yeah. But cover peat moss, cocopeat. Yes, cocopeat. Very yeah. aware. We actually going to try. Okay. Yes. Yeah, cause hiyo unajua itakuwa na difference na mchanga. Kuna yeah, vile sure. drainage yake itakuwa better than ya mchanga. True, especially true, true. Kwa hizi trays. Yeah, sure. Yeah, yeah. Naona kunafanya kazi nzuri. Pande ingine naona uko na you have the sockets. Yeah, sure. And there's also some germination inaanza kufanyika kutoka kwa hizi sockets. True. Yeah, kwa hizi sockets sasa umepanda nini? So here we have macadamia trees. Okay. Yes, so about two and a half months old. Okay. Yes. So it take time sana ku germinate. Yeah, sure, of course. It takes a lot of time but patience. Okay. Right. So una hizi unapatia maji mara ngapi? Or it's mbili, the same na hizi? No, no, no. Hizi actually ni mara mbili tu kwa siku. Okay. Yes. Okay. Hapo kuna approximately plants ngapi? So hapa kwa greenhouse hizi approximately 700 trees. Yeah. Yes. Okay, that's really wonderful. Good. What would be the cost ya ku set up such a thing? Yes. Hadi uweke, for example, you have a capacity ya 700. Yes. Pesa ngapi na itaji kutengeneza such a seedbed? So such a seedbed, you need maybe 200, okay, 2 shilling per, for each socket. For each socket, uh-huh. That is for the purchase. Yeah, 1400. Then for macadamia seedlings, of yeah. course, you will buy at KGs, yeah. at local places. Okay. So at per KG, you can get at 350. Okay, you're 720-300, so. Yes. A KG inabeba approximately mbegu kama ngapi hivi ama haujahesabu? No, kama 500 hivi. Okay. Yes. So tuseme unahitaji 1000, so hiyo 2 KGs itakuwa 600 plus 600. Ile 14. Yeah, sure. Hiyo ni 2000. 2000. And then we have the structure, the mbao. Yes. Alafu na hii sheet umeka. Yeah, true. Okay. So some additional costs, of course, but maybe approximately maybe 6000, 5000. Okay. Yes. That's wonderful. Sasa hii sheet umeweka hapa, hii ni HDP ama hii ni dam liner ama hii ni gani? So hii ni dam liner. Yeah. Tumeiweka hapo ndivyo iweze at least kuishikilia kwa sababu hizi yeah. hatuja at least ya service ya space ya hizi. Yeah. At least inasaidia kuzishikilia sana. Okay. Yo zito pia. Okay. Yes. Na huko chini pia naona uko na vitu. Do you have any plan of planting huko chini? Yeah, sure. Actually we are going to add macadamia here. Okay. Actually the whole greenhouse is going to be turned into a tree nursery. Yeah. So because actually what happens is that macadamia trees yeah. as it's germinating, yeah. it does not really like to have a lot of direct sunlight. Okay. So we are actually moving from the shamba. We are transferring them to the greenhouse. Inside here. So yes. Kazi mzuri sana bwana. Asante. Hii kazi mzuri. So approximately hiyo na target kuuza. No, actually the big target yeah. is for our own
or for the community of where we are going to partner with, yeah, to do something, to work on something. But okay, of course, Kuuza, yes. So you'd say that he the community based project, see, yes, at the Kuuza Manini. Yes, good. Kazi mzuri. Yes. Sasa hii parigire raora ukona spira chapa. Yeah, kabisa. Itre raora ni ndogo compared to ile ilikuwa huko, kwa sababu ni nini kubwa kubwa? Yeah, sure. Ikona 104 holes. Yeah. Yes. Okay. Ndogo ile gire ilikuwa. Ile gire ilikuwa 288. Yes. Okay. Sasa hizi spira chidiyo zile za tegea kwenda pale inje kwa ile. Yes, yeah, sure. Patiko gade kwa tegeleza. Yes. Okay. Sasa kwa spira kama sawa paro hii, naona hii bifu kami na chuma kwa sumaika. Yeah, sure. Yeah, sasa hapa ni challenges gani za DCCC sure, in the case? Sure, kwa mchanga venye tu tunasema waterlog ni shida. Yeah. So, yes. Oh, ili so number challenge. One challenge hapa ni kwa sababu ya media mchanga. Yeah, sure. Okay. Yes. Ugonjwa hivi? Ugonjwa sana sana tu tunapatananga tu na hii ya maji. Oh, ile ya waterlogging. Yeah, waterlogging. Okay. Yes. Na hapa ndani issue ya pests? No, pests for now. Yeah, for now, no. Okay. Hakuna. For these seedlings, do you use any boosters? Kama hizi organic boosters hizi nasaidia kustart plants? No. Actually, huwa tutumie any, yeah, but huwa tunajitengenezea what we can boost, yeah, the productivity ya vitu. Yeah. So huwa tunachanganya liquid fertilizer ya banana sacks, yeah, na some other stuffs. Sasa hiyo huwa tunajitengenezea. Okay. Yes. Sasa kuna hii kuna sub organic boosters zenye, yes, bado naweza tumia. Hazina effect yote, hazina residue effect on nini. Uh-huh. But either way ukitupia pia planting media, yes, planting media itakuwa enriched sana na nutrients. Yeah, sure. Ita provide hiyo faster growth, yes, alafu kila kitu tu itakuwa sawa. Kabisa. Sure. So naona hapo unafanya kazi mzuri sana bana. Asante. Endelea hivi. Na huko kwa academia challenges. So challenge as for the two tulikuwa tumesema, yeah, ni kuchomeka na jua sana, ikaweza kuwa iko kwa direct sunlight. So huwa inabidi inawekewa neti ama inaingishwa kwa greenhouse. Okay. So yes. But so far naona the germination is good. Yeah, good. Cuz keeping, yeah, on well. Yeah, it's good. So fanya kazi fiti tudi sawa. Yeah, sure man. Yeah, shukran. Thank you for this opportunity. Thank you. Welcome. Thank you a lot.